Kiongozi, tuko njaa kiongozi, tuko njaa. Kwa sasa ndaje kama msiene, mitoka kitu bwana. Hata kama ni kanisa muombe mbarikiwe, mnasema tuko njaa. Kiongozi, hakuna kitu. Tuko njaa hapa na leo. Yote mbili kiongozi. MC ana kitu. Hata nimekuja na ndudhi. Mshoni msiene kidogo. Hiyo tunaosha sasa hii kiongozi kabla hata ufike. Nimekuja na ndudhi. Wewe unataka kuosha hii ndudhi. Hii tunaosha sasa hii kiongozi. Kunywe chai. Hii ni mambo moja hii. Yote kazi yake inafunguliwa, mambo inakuwa mzuri. Yeye bado anakuja ni bado. Bwana mbaya mask huko. Mas kiongozi tena po. Eh? Mbona mbaya mask huko? Kiongozi. Mambo ni ngumu kwa na kiongozi. Ngumu na kiongozi. Chai hakuna, maski imepanda. Mimi mnanunua na serikali mtengeneze kazi. Go and create jobs. Sasa tunanunua mask, au tunanunua kitu ya kiongozi na gasket, gasket imekwisha eh? That we can gas sanitize. Gasket, gasket imekwisha. Hapa iko kazi hapa. No. Elisana kimena ndugu. Hapa iko kazi ya ndugu ya. Sasa hakuna kabisa. Sasa kiongozi anatupea kitu. Kiongozi hata hatai bwana. Ninyi mngoje siku nafungua kanisa, mkuje mkule neno. Hata sadaka basi tupatie sadaka ya Sunday kwa kiongozi. Baby kane za. Kane za wasaidia sana. Sadaka ya Sunday bwana kiongozi. Ili 10. 10 ku? 10. Mungu na 10. Ah, shukrani. Ndio mkutano. Shukrani. Ah, tumutani kiongozi.